Ile side yako. Eh, mzikate kate. Akicha amekuja. Bado zipigane venye zimeanguka. Nani yako karibu? Kuambia pira ni. Jo amna hatuna tunza kurudisha. Mwambie siyao ni hiyo. Nguli, siyao ni hiyo. Oya, ene mwaza kuseka la black. La black song. Mwena pangine ni mwale waka mwabuzema bote. Nito enda. Kwa api? I'm going to go to the hospital.